السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم tulitoa mada hii kabla kwa kifupi tukasema kwamba madhehebu ya Ahlusunna wal Jamaa akida yao imeanzishwa na Wayahudi na watu walistajabu sana, lakini sisi kama tulivyosema na kama tunavyojuana katika majukwaa haya kwamba hatusemi maneno matupu. Manake ukizungumza na mashehe wa Ahlusunna wal Jamaa wanasema kwamba akida zao zimechukuliwa kwa masahaba na masahaba wamechukua akida hiyo kwa mtume, lakini ukweli wa mambo ulivyo, masahaba wenyewe walikuwa wakichukua akida zao kwa Wayahudi Ka'ab al-Ahbari, na sijui kwa nini wachukue akida hizi kwa Ka'ab al-Ahbari wakati tayari walikusha kufundishwa na mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio tukasema kwamba Wayahudi walikuwa nyuma ya pazia na kuna masahaba walikuwa wakiacha mafundisho ya mtukufu mtume wakidhani kwamba ahlul kitabu kama Ka'ab al-Ahbari wana elimu ya dini zaidi na yenye kuaminika zaidi kuchukuliwa. Kwa hiyo utakuta kwamba vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa vinashuhudia kwamba masahaba walikuwa wakichukua mafundisho kwa Wayahudi, kuonesha kwamba kama sisi tulichukua dini yetu kwa masahaba, basi masahaba fulani hawa ambao ni muhimu sana, kwa mfano Ibn Abbas, Abdullah bin Amr, Abdullah bin Amr bin العاص عبد الله بن عمر na wengineo ambao wamepokea riwaya nyingi tu walikuwa ni wanafunzi wa Ka'ab al-Ahbar kwa mujibu wa vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa. Asije mtu akashangaa akasema kwa nini mimi nasema Abdullah bin Abbas au Abu Huraira walikuwa ni wanafunzi wa Ka'ab al-Ahbar. Sijasema mimi, ni vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa ndivyo vilivyoandika haya yote ninayosema mimi. Naam, kwa hivyo Imam Dhahabi anasema kwamba riwaya za masahaba ani tabiina wa huwa nadir, ni aziz, riwaya za masahaba kutoka kwa tabiina ni nzuri ingawa ni chache. Naam, wa hadha ma yu'rafu fi ulum alhadith bi akhadh alakabir alsahaba ani alasagir tabiin, na mustalahi huu ni ule unaojulikana kwamba ni kuchukua wale masahaba wakubwa wakubwa kuchukua kwa wadogo, yani masahaba kuchukua kwa matabiina. Asema riwaya hizi ni nadir, lakini riwaya zilizokuwa ni jumhur na ni maarufu ni kwamba matabiina walichukua kwa masahaba. Sasa anasema Imamu Dhahabi, wa Ka'abu min ashhuri tabiina alladhina rawa anhum as-sahabatu, na huyu Ka'ab ni katika matabiina ambao ni maarufu, ambao masahaba walikuwa wakichukua hadithi kutoka kwake. Naam, yani Ka'ab al-Ahbari ambaye ni mwanachuoni wa Kiyahudi aliyeslimu katika zama za Omari. Huyu alikuwepo katika zama za mtume, lakini hakuslimu katika zama za mtume, kaja kuslimu katika zama za Omar bin Khattab, na akawa yeye ndiye msanii mkubwa na alimu mkubwa, anashauriwa na masahaba na wanachukua mashauri kwake yeye na wanapokea habari kutoka kwa Ka'ab al-Ahbar. Wallahi sijui vipi masahaba hawa waliona huyo Ka'ab al-Ahbar wakaacha mafundisho ya mtukufu mtume, au kitu gani ambacho mtume hakuwafundisha masahaba hawa mpaka ikabidi waende kuchukua habari kutoka kwa Ka'ab al-Ahbar. Ndio tukasema kwamba chimbuko la akida ya Ahlusunna wal Jamaa ambao wanadai kwamba wao dini yao wamechukua kwa masahaba, na hao masahaba kama wamechukua kwa Ka'ab al-Ahbar, ni mtihani mkubwa. Naam, Imam Dhahabi asema wa qad rawa anhu Umar bin al-Khattab wa Ali bin Abi Talib wa ghairihima. Hatari kubwa. Imam Dhahabi asema hata Umar bin al-Khattab
na hata Ali bin Abi Talib walikuwa wakichukua riwaya kwa nani? Kabul Ahbar. Hiyo ndio rai ya Ahli Sunna wal Jamaa, ingawa kuna mashaka makubwa kuamini kwamba Ali alikuwa akichukua riwaya kwa Kabul Ahbar. Hatujawahi kuona, hatujalithibitisha hilo, lakini tumethibitisha kwamba Ibn Abbas akifanya hivyo, Abu Huraira akifanya hivyo, Abdullah bin Amr bin As akifanya hivyo, Abdullah bin Umar akifanya hivyo, na Umar bin Khattab mwenyewe akifanya hivyo, kwa sababu alisafiri naye huyu bwana Kabul Ahbar mpaka akaingia naye Jerusalem, na huko Jerusalem akamruhusu mpaka kalifanya lile jiwe Dome of the Rock, jiwe maarufu lile sahara, likawa ni sehemu ya Uislamu, wakati jiwe lile halina tarehe yoyote na Uislamu. Naam. Sasa anasema Imamu Sakhawi, ambaye ni imamu Ahli Sunna wal Jamaa, katika kitabu chake maarufu, naam, kinachoitwa Fathul Mughith Sharh Alfiyatul Hadith, naam, au Ulfiyatul Hadith, alipokea riwaya kutoka kwa Ilyas Khalil Ismail kwamba Kabul Ahbar, naam, amesema hivi, naam, asema katika kitabu chake huyu Imam As-Sakhawi, wa minhu, miongoni mwa hao waliokuwa wakipokea habari, ai akhadha akabir anil asagiri, kwamba hao wakubwa waliokuwa wakichukua kwa wadogo, akhadha sahaba anitabi'i lahum, masahaba wakichukua kwa yule tabi'i, ya riwayati iddatu minas sahaba, kwa kama mfano wa riwaya za masahaba wengi, masahaba wengi, fihim wakiwemo nani? Al-abadilatul arba'a, Abdallah wanne hawa, wao walikuwa wakichukua kwa nani? Kwa Kabul Ahbar wa Umar. Abdallah wanne tutawataja ni Abdallah gani hawa? Abdullah bin Abbas, naam, Abdullah bin Amr bin al-As, Abdullah bin Umar, na Abdullah bin Zubair wa Abdullah bin Abbas. Hawa wanaitwa al-abadil al-arba'a. Sasa ikiwa masahaba hawa nne walikuwa wakichukua riwaya kutoka kwa Kabul Ahbari ambaye ni Myahudi, na hawa abadil al-arba'a, Abdallah wanne, ndiyo jiwe la msingi wa tafsiri za Qur'ani al-Karim, jiwe la msingi wa riwaya katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa, utawezaje kukataa kwamba akida za Ahli Sunna wal Jamaa chimbuko lake ni Myahudi Kabul Ahbar? Naam, tuendelee kusoma maneno aliyoyasema Imamu Sakhawi. Kwa hivyo asema hawa al-abadil al-arba'a wa Umaru, na Umar pia, wa Aliyu, na Ali, wa Anasun, huyo Ali wa Ahli Sunna wal Jamaa, na yeye pia akipokea riwaya kutoka kwa Mayahudi kwa mujibu wa vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Tutakuja kuthibitisha huko mbele kwamba Ali hakuwa hipo kuchukua riwaya za Mayahudi kwa mujibu wa vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa, vile vile licha ya kudai hapa Imam Sakhawi kwamba Ali alikuwemo. Wa Anas, na Anas bin Malik, wa Muawiya, na Muawiya, wa Abu Huraira radhiyallahu anhum an Ka'bil Ahbar, ati wote hawa wakichukua riwaya kutoka kwa nani? Kwa Kabul Ahbar. Naam, utapata wapi habari hizo? Kwenye kitabu cha Imam Sakhawi kinachoitwa Fath Al-Mughith Sharh Ulfiyatul Hadith, na Karawi kapokea habari hizo kwa ani Ilyas Khalil Ismail kwenye kitabu chake Kabul Ahbar wa Atharuhu fi Tafsir, kilichochapwa Beirut Darul Kutub Al-Ilmiya, chapa ya kwanza mwaka 2007, ukurasa wa 90. Naam, Imam Sakhawi anasema maneno hayo. Sasa almuhimu hapa, tumethibitisha kwamba Kabul Ahbar alikuwa ni marja mkubwa akirejewa na masahaba, na ndugu zetu wa Ahli Sunna wal Jamaa wasema dini yao wameichukua kwa masahaba, na masahaba amesoma kwa mtume. Lakini twaona kwamba masahaba kumbe hawakutosheka kusoma kwa mtume, pia walikuwa wakisoma kwa Kabul Ahbar, kuonesha kwamba Uyahudi ulikuwa nyuma ya pazia. Kwa hivyo tutakuja kuona baadhi ya akida hapa zilizochukuliwa kwa Mayahudi, namna gani ziliingia kupitia mgongo wa Abdullah bin Abbasi, ambaye ni katika mufassiru mkubwa sana wa Ahli Sunna wal Jamaa. Qur'ani nzima imejaa riwaya za Abdullah bin Abbasi za kufasiri Qur'ani, na Abdullah bin Amr bin al-As, na Abu Huraira, na Abdullah bin Umar, na Umar bin Khattab mwenyewe, na Anas bin Malik, na wengineo, kwa mfano Abu Sa'id al-Khudri na wengineo. Hawa wote hawa walikuwa na mafungamano na nani? Na Kabul Ahbar, Myahudi wa Yemen aliyekuja kusilimu katika zama za Umar bin Khattab. Tutakuja
kuja kuona kwamba hata aliyewaleta Mayahudi kutoka miji mbalimbali ya Kiarabu akakusanyika Jerusalem alikuwa ni Ka'b al-Ahbar akisaidiana na Umar bin Khattab. Tutakuja kuona katika tarehe ya al-Bidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir kama alivyoeleza jambo hili. Naam. Kwa hivyo tukiendelea kusoma habari hizi inshallah tutakuta kwamba naam habari za hawa masahaba kusoma kwa Ka'b al-Ahbar ni habari za kweli na zimethibitishwa katika vitabu vya al-Sunna wal-Jamaa. Naam, wakati jumhuri ya Waislamu na Qur'ani inashuhudia kwamba Ismail alayhi salam ambaye ni mtoto wa Nabii Ibrahim ndiye aliyekuwa dhabih aliyetaka kuchinjwa katika ile ndoto maarufu iliyotajwa katika Qur'an al-Karim ya Nabii Ibrahim alayhi salam ni kwamba ni Nabii Ismail, lakini tafsiri ya kwanza ya Ahli Sunna wal Jamaa ambayo ni tafsiri ya Maqatil bin Sulaiman inasema kwamba aliyekuwa dhabih alikuwa ni Ishaq, na hii ndio akida ya Manasara na akida ya Mayahudi kwamba wao wanaamini kwamba mtoto aliyetaka kuchinjwa aliyetajwa katika surati Safat aya 110 fabasharnahu bighulamin halim alikuwa ni Ishaqa alayhi salam. Naam, hii ni habari kubwa, ndio tukasema kwamba riwaya hizi zimechukuliwa katika mdomo wa Ka'b al-Ahbar na mdomo wa kina Tamimu Dari na Manasara wengine waliosilimu katika Uislamu wakaingiza itikadi zao za unasara na uyahudi katika vitabu vya kwanza vya Waislamu. Kwa mfano tafsiri ya Maqatil bin Sulaiman ni katika tafsiri za kwanza na imesifiwa sana na maimamu wa Ahli Sunna wal Jamaa. Pamoja na kusifiwa huko, tafsiri hii yatuambia kwamba aliyetaka kuchinjwa alikuwa ni Ishaqa sawa sawa na riwaya iliyomo katika Biblia na riwaya iliyoko katika Taurat, kuonesha kwamba iko kinyume na Qur'ani al-Karim. Pamoja na hayo, Ahli Sunna wal Jamaa riwaya hii wameiweka na wanaisifu tafsiri ya Maqatil bin Sulaiman. Ama tafsiri hii ambayo huyu Maqatil bin Sulaiman aliishi katika miaka wa 80 mpaka mwaka wa 150. Naona ni tafsiri ya kwanza hii, wa huwa aqdamu tafsiri kamil lil-Qur'an wasala ilaina, kama wanavyosema kwamba hii ni tafsiri ya zamani zaidi kutangulia tafsiri kamili. Naam, Maqatil huyu alikuwa ni hujjatun fi tafsir, alikuwa ni kifaru wa tafsir, wa awwalu man sannafa fihi, na ni mtu wa kwanza kuandika tafsiri, wa kitabu hu awwali tafsir, kitabu chake hichi kilikuwa ni tafsiri ya kwanza kamil li kulli ayati al-Qur'an, tafsiri ya kwanza za aya zote, wa anhu akhadha kullu man ata ba'dahu, na mufassiruna wote waliokuja walichukua baada yake huyu. Anasema Imam Shafi'i, man arada an yatabahara, anayetaka kujifaragua zaidi katika elimu ya tafsiri, fahuwa iyalun ala Maqatili bin Sulaiman, basi huyo ategemee zaidi huyu tafsiri ya huyu Maqatil bin Sulaiman. Wa yabdu Maqatil bin Sulaiman fi tafsirihi li ayati dhabhin, iko wazi katika tafsiri yake huyu bwana katika aya inaonesha kuchinjwa kwa mtoto Nabii Ibrahim, maelezo yake yako wazi. Naam, amesema katika tafsiri yake ya aya surati Safat ya 101, fa basharnahu bi ghulamin halim yani alimun wa huwa alalim wa huwa Ishaq bin Sara, huyu ni Ishaqa mtoto wa nani, wa Sara mke wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Nikutakieni kila la kheri, tutaendelea inshallah mada ya Maqatil bin Sulaiman na tafsiri yake na kumtaja Ishaqa badala ya Nabiyullahi Ismail alayhi salam kama ilivyo katika akida sahihi ya Waislamu. Lakini tafsiri hii ya kwanza ya Ahli Sunna wal Jamaa yatuambia kwamba alikuwa ni Ishaqa, na kwa kusema hivyo anaweka Uyahudi na Unasara nyuma ya pazia katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo tunaposema kwamba akida za Ahli Sunna wal Jamaa chimbuko lake ni Taurati na Injili katika vitabu vya Mayahudi na Ka'b al-Ahbari, kwa namna hii inshallah na kwa dalili nyingine zinazofuata inshallah, nikutakieni kila la kheri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tunaendelea, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.